Naam, karibu katika awamu yetu ya pili. Tumo katika ulimwengu ambao biashara na kupata faida utawala kila sekta ya uchumi. Sigara imedhibitishwa kuwa na madhara si haba kwa jamii na kwa afya ya watumizi. Kwa miaka michache iliyopita, uvumbuzi na teknolojia tofauti zimechipuka katika sekta ya sigara na tumbaku. Sigara za kielektroniki zikiwa mojawapo ya uvumbuzi wa hivi majuzi unaodhaniwa kuwa utasaidia katika kupunguza athari za sigara kwa afya. Omunyango ameyavalia njuga makala haya. We don't trust the tobacco industry at all. Their main goal is to hook you, hook young women and men to this product. These tobacco companies always use very many evil techniques to do whatever they want to do. They are being introduced not as tobacco products, but in the name of a quit aid or, but it's not true. Wote hawa wanaongelea teknolojia hii ambayo kwa sasa imeanza kuchukuliwa kwa uzito katika mataifa yanayostawi. And expel just what it is. Ahadi alipopigwa marufuku mwaka 2007, matangazo ya kale yaliyokuwa yakipigia debe uzaji na matumizi ya sigara yalikuwa yakiangazia uzuri wao hasa katika ladha, utulivu na nguvu. Shirika la Afya Duniani linakadiria kuwa sigara inasababisha takriban vifo milioni 6 kila mwaka duniani kote. Fauka ya hayo ni bayana kuwa matumizi ya tumbaku ni mojawapo ya vyanzo vikuu vya saratani ya mapafu, matatizo ya kupumua bila kusahau magonjwa ya moyo. Licha ya takwimu hizi zote, watu bado wanaendelea kutumia sigara, wengine wakianza tabia hii kila kuchao. Katika miaka 10 iliyopita, teknolojia mpya imejitokeza na kuwavutia utumizi wa sigara kwa kutoa njia mbadala za kuvuta sigara zinazodhaniwa kupunguza athari kwa afya ya binadamu. Mojawapo ya teknolojia hizi ni ile ya sigara za kielektroniki, ukipoenda electronic cigarette kwa kimombo. If you can't stop people from doing something, cigarettes have proven for a very long time that people are not stopping smoking. Talk about reduction of rates, but still majority people are dying. Then maybe it's time to start looking for another way of doing things. And I believe e-cigs has the potential to create that other way. Yes. Nayo teknolojia hii imekuwa na utata kama sigara ya jadi. E-cigarette ndio hatuwezi sema iko 100% safe. But kulingana na vile mimi nimeitumia na nikaenda nikapimwa, nimekuta haina effect. There is no difference between smoking the cigarette or vaping. The vaping modalities have higher content despite the misleading information that it is safer. Kwa mara ya kwanza, mkurugenzi mkuu wa shirika la tumbaku la British American Tobacco BAT nchini, Beverly Spencer Obatoyinbo, anaweka wazi na kuzungumza nasi baada ya mwaka mmoja wa kutafuta mahojiano naye. Now with e-cigarettes, the technology is very much around batteries, which is a different space for the tobacco industry, a device which has a battery inside, which then heats a vapor, and that vapor is made up of very few products, so it's mainly glycol, propylene glycerol, flavors that give you the different flavors of the e-liquid, water, which creates the vapor, and then in some instances nicotine, and in others no nicotine, so people also vape without nicotine. Magu Stigara ni mwanzilishi wa shirika la Stigara na pia mtetezi wa bidhaa hizi za sigara za kielektroniki. I'm just a Kenyan who roams around, who saw something very nice and thinks it makes sense. Now, therefore, at that point, the views that I give are personal. All I'm just saying is me, I believe this thing makes sense, and I'm trying to lobby. I'm trying to speak to government officials, whoever else out there, to be able to look at the other side of the story. Lakini sio kila mtu anapendelea teknolojia hii. Baadhi ya watu wanahofu kuhusiana na sekta hii ya tumbaku ambayo kwa miaka na mikaka imewaangamiza sio tu vijana bali pia wazee. Aidha, wanasema kuwa sekta hii ina ajenda nyingine ambayo hawataki kuweka waziwazi, hasa kuhusiana na sigara za kielektroniki. All the things that tobacco companies do are meant to conceal the real things that they are doing. So there is no way that we can trust the tobacco industry. That's why they are also coming up with e-cigs as an alternative, because they know that the laws that we have been able to contain them.
I think it's an understandable position for people who have a very different agenda, let's say, to a business that is there to ultimately be profitable. I think BAT has been very clear that we are on a journey. I think the tobacco industry was a very traditional business, and we have the opportunity to be involved in transformation of the tobacco industry space. Watafiti na waandishi wa majarida ya matibabu katika makampuni ya kuaminika nchini Uingereza wameandika makala ambayo yanaeleza kuwa sigara ya kielektroniki ni angalau salama kwa 95% ikilinganishwa na sigara za jadi. Kwa sasa, licha matangazo ya sigara za kawaida kupigwa marufuku, sigara zinazotumia umeme kule Marekani zinaendesha matangazo makubwa kwenye televisheni za huko. Japo hawajaweza kufanya hivyo humu nchini kutokana na kupigwa marufuku miaka 10 ilizopita, bado pana mgogoro mkubwa unaoendelea hapa nchini kuhusiana ni nini chanzo cha madhara ya sigara ya kawaida. Je, ni nikotini, tumbaku au moto wa sigara ulio na madhara? Nicotine is not the product within a cigarette that causes health risks. So the nicotine usage is not the thing that people should be concerned about. It's the combustion of tobacco that creates the toxicants. When you use an e-cigarette, you're still continuing to inhale nicotine. And some people say that when you inhale nicotine, then you're helping yourself to quit and you're replacing the regular cigarette by using electronic cigarette. But really, it is a cigarette. It is delivering nicotine. So by putting nicotine into vapor-based e-cigarettes, the research shows that there is a significant impact in the potential for creating harm. So nicotine is a bit of a misnomer, I think, that it's nicotine that creates the harm risks. It's the combustion of tobacco that creates the toxicants that deliver the risk when smoking. I think that is a gross misinformation and misleading of the public. Tobacco in itself has no health benefits, and any exposure to tobacco puts one at risk of developing disease, whether it is cardiovascular diseases or cancer. So it is important for the public to be aware that any form of tobacco exposure puts them at risk of getting disease. Kampuni ya sigara ya BAT kwa upande wake inaendelea kusisitiza kuwa nia yao kubwa ni kuokoa maisha kwa kubadili mabilioni ya watumizi sigara ya kawaida hadi sigara za kielektroniki ambazo madhara yake si mengi. Aidha, wanaongeza kuwa wanatumia hela nyingi kila mwaka katika utafiti kuhakikisha kuwa teknolojia hii imefanikiwa. We've invested an immense amount of money into research and development to substantiate whether we should continue to go down this line going forwards. So internally we had to feel comfortable that this was the right route for us to go down, and I think we've long passed that point. Watumizi na watetezi wa bidhaa hii nao wanahimiza serikali ya Kenya kufuata katika nyayo za nchi kama Uingereza, Marekani, Canada na New Zealand ambazo zimehalilisha au wamo mbioni kuhalilisha sigara zinazotumia umeme. I would urge the relevant authorities to take the time to review the documentation. As I said recently, in the UK there are very specific bodies, including the National Health Service and the physician group in the UK, who are recommending these products. E-cig should be supported in Kenya in terms of policy. We should be spending money in how to make this thing better and possibly explore its potential. I'll use the word potential for now, to save lives, because other jurisdictions it's claimed that can save lives, mm-hmm. and make Kenya better. I think those are issues that we are looking into, and we'll be able to issue a very strategic policy direction on that. We do not just act without evidence. We do a lot of research, we do a lot of get evidence, and when we produce advice, it's a strategic advice. Japo tofauti baina ya wataalamu zinaendelea kuongezeka kila kuchao kuhusiana na teknolojia hii mpya sigara ya kielektroniki, takwimu zinaashiria kuwa mtu mmoja hupoteza maisha kila baada ya sekunde 5, na wanavyoendelea kupoteza muda bila kupata suluhu kuhusiana na jambo hili, wengine wataendelea kupoteza maisha yao. Maonyango,
KUTV.